I'm wrong. Mm. Prove me wrong. Ruduka consult. Ruduka consult. Mwenye alikuambia uko brown alikudanganya. Okay, sir. So the most in reason. In fact, you are dark. Reason kubwa kuniacha ilikuwa mimi kwa busy. Yeah, ulikuwa busy. Alafu there is this then nilikupata na madam watoto kwa nyumba. Then explanation ilikuwa nini? Ilikuwa kitu ina adab. Ulipata na madam watoto kwa nyumba. Yes. To meditate for how long kabla tuachane? It's okay. It was a year plus. A year plus. Yeah. Na tangu tuanze ku date tushifanya anniversary. Yes. Tushifanya anniversary. Yeah. Tumefanya. Sasa juu au madem, the reason kubwa kuleta madem kwa nyumba ilikuwa ganataka au madem wakuje wapange tupange surprise yenye tutakuja ku surprise na wao. Unajua maboy hujua na surprise ya maboy. Maboy don't do surprises. So maboy mabeshto wako maboy wote hawezi fikiria. Wasingefikiria hivyo. Hawezi fikiria. Ni kitu nimetry. Saizi wasikia ukisema hawezi fikiria. Ni kitu nimetry, najua na niliwaambia hawezi. So na lazima ungewaleta kwa nyumba mkuje mpange. Eh, kwa nini ningetungepangia nje? Lazima wangekuja waone mali wataeka surprise huko nyuma bed. Huko nyuma seat, huko nyuma whatever. Na wakikuja waitoa kuonyesha surprise. Mlikuwa mnapangia surprise kwa bedroom? Bed then tulikuwa ni bed sita. Mhm. Tulikuwa ni bed sita. So hiyo ni surprise gani mlikuwa mnapanga seriously? You know ni tunaongetaka kujonge hiyo siku unge relax. Ungeona. Ni relax. Unge relax hiyo siku ungeona surprise yenye nilikuwa nimeleta ukijiona. It's okay, by the way vitu na explain hapa hata zi make sense. I know zi make sense. Je, after wao kuuliza walisema nini? To solve issues zetu. Okay, so time with time vitu waga zi happen. Na as I know by then uko mature. Lakini sasa inaona at least uko at least takati. Excuse me, si kwa mature. Kwa mature. Chamenye ulikuja ukanikatia ulikuwa unakatia mtoto. Underage. Unatoaga kitu chini, wenzake juu step by step. Unatoaga kitu chini, by then ukifika juu unapata kitu ishakuwa sawa. Singeenda tu straight upate the mature mlete nyumbani. Nope, nilikuwa na wewe. And then now tu una realize si kwa mature. Venye nilikuona nilijua nitakufunza how to be mature. Ya kuanza utaanzia wapi step 1. Step 1 ni kufunze vitu ndogo ndogo. Kama nilikupata ukiwa una kazi. Nini ulinifunza so far? Nilikupata ukiwa una kazi. Ukiangalia vitu kama nilikwambia nitakutafutia kazi, kweli ama sio kweli? Kweli. Nilikwambia nitakutafutia kazi. Yeah. Okay, tumechilia, nime relax tu hivi. Nione kama unajituma uende utafute kitu cha kufanya hata kama ni kuuza mboga. Ofuchi tu kwa na resources kama cabbage za kuingia kuuza za na masukuma manini. Unakaa tu kwa nyumba, umeweka tu makucha zile marefu kubwa bila uingie oshe vyombo. Ni mara ngapi nimekuambia uende mjengo? Excuse me, na kama mtu wa mjengo. Ungekuwa unapeleka maji huko usingekuwa unapata. Mimi brother niende mjengo. Ungekuwa unapata ulikuwa unapata ungekuwa unapika tu food home unapeleka watu wa mjengo food ungekuwa unapata mjengo. Na usijione sana. Hizo by then ulikuwa gawa. Ulikuwa unaleta food yenyewe nipike. Juu ulikuwa unakula nini? Nilikuwa nakula nini? Ulikuwa unakula hewa. Most of the times tulikuwa tunakula imani tu. Ulikuwa unakula imani. Na ulikuwa umenona hivyo ukienda wapi? Ulikuwa umenonea kwangu. Nilikuwa nimenona. Umenonea kwangu. Nikikukuta ulikuwa mdogo sana. Hata watu wangu wengi walikuwa wananiambia nimeoa, niko na mtoto kwa nyumba. Na you just said that same, nikuwa mtoto. Sam alikuwa anakuja na nikuta ananiambia bro, mbona utafuta mtu wa 4 years bana ukuje uoe? Nilikuwa najifeel sorry sana. Lakini sasa jumia love yangu kwako niko na miku relax na wewe. Nikutunze. At least ukafika mahali ukaanza kufikiria. Yeah. Mpaka sasa sijui ulirudi wapi kwa kuniambia mabest zako ukatoka ukaenda. It's okay. So ulifanya nini about me not having a job? Ulikaa tu, si ndio? Job yenye. Kitu naniita ni kazi ya mjengo. Mimi na kama mtu wa kufanya mjengo mimi. Wa mama wangapi wanajenga by the way? Wa mama wangapi unaona wameinua mama? Just said it right. Wa mama. Do I look like a mama? Okay, weni? You don't know what I am? It's a good point now that umekuja ukaland weni mtoto. Oh, thanks. It's okay. Okay. So I'm my mother's baby. Okay. Okay, sawa. So nataka kusema kazi yenye mimi nilikuwa nafanya, like kazi yenye nilikuwa nafanya ilikuwa nangoja tu food kuja ile tutoka nyumba. Well, wewe kwanza ulikuwa unafanya kazi gani? Nimekuambia kushinda kupigiwa simu, unaniambia unapigiwa simu za kazi, ni kutoka tu unaniacha. Kazi ya kwako imekushinda unaenda kufanya kwa wenyewe. Okay, sorry kwa nataka simu ikupigwa, nikupee uongee ndio useme kazi nitachukua. Nilikwambia unipe niongee. You wanted me to be my manager. Nilikwambia unipe uongee.
Most of the times niko na realize unakata simu, then naongea na mtu hakuna. Unaje excuse tu nimeitwa acha niende nitarudi. Juu ulikuwa unakuja kusikiza. Maybe uko na earphone zako kwa simu yako through me. Nilikuwa naona. Hakuna ulikuwa unaona kama tunaongea naye kwa simu. Mtu mwenye alikuwa anakupigia simu ya kazi alikuwa Mike pekee. Uende strong pillars. Nobody else. Au wengine mimi siwajui.